Attitude. Na kundia market mari. Mari ta pigani. Yes. Eh, fix stop. Aki. Ya kweli mpishi ni mpishi. Mimi hata siwezi geuza. Next. Shika. Not just spend as you go. Hey. Your time is over, by the way. You girl in me. Oh, my dear,
Peli datu. Malizia. As. Anatoshana na mwiko. Mama Taylor. Mimi ndapiga ugali ya risiki ya Taylor wanakuja kupeana mahari. Ugali kochonjo. I'm going to go to the house. Sasa ugali imeiva inapelekwa. Na mwenye alikuwa pika ugali hapa hapo ndio.